katika lile somo la kutoa amri zake kumi na kutaka kuongea na Musa ili watu wa Mungu wale waliokuwa wanabisha hawataki kumheshimu Musa kama aliyetumwa na Mungu. Sikiliza katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 19. Ukianza kuangalia fungu lake la 17, maandiko yanasema Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Umetemeka sana. Fungu la 19. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Hayo ni maono ya Mungu kushuka ili watu wake waweze kumuona na kumusikia. Mlima wa Sinai ukatetemeka. Mlima ukafutuka moshi mkubwa. Bwana akasema katikati ya moto. Wana na binti za Mungu wakasikia hiyo sauti tu. Wakasema, Musa, imetosha. Tutasikia maneno yote atakayokuwa amekwambia. Huyo ndiye Mungu mkuu ambaye ametupa kibali na neema tena kwa mwaka wa 23. Tuje miguuni pake. Tujifunze juu ya maono yake makubwa tuweze kumjua sana. Wanadamu tumemfananisha na vitu vidogo sana. Tumemfananisha na biashara zetu. Tumemfananisha na mifugo yetu. Tumemfananisha na irithi zetu. Tumemfananisha Mungu na vitu vilivyo dhaifu sana, kiasi kwamba tumeazimia kuacha kuja katika mkutano wa kukutana naye, kupokea, kuona na kusikia maono yake, na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa. Iwapo naja kwenu ili nijifunue kwenu, bado hamwezi mkaitikia. Bado mmekwenda mbali, mmekimbia, mmeasi. Mutanifananisha na nani? Leo tunamfananisha Mungu na kitu gani ambacho tunaweza tukalinganisha naye? Kama ni sadaka zetu alizotuomba, sio wala kuomba, kwa sababu zote ni zake. Akiagiza tulete na kutoa sadaka za shukurani, sadaka za amani, sadaka za kambi, tunamlinganisha na nini hadi tuzuilie sadaka zile? Mungu. Na unajua wale waliokutana na Mungu siku zote hawakubaki walivyo. Ndio maana hata Musa alipotoka mlimani amekutana na Mungu, aliposhuka uso wa Musa ulikuwa uking'aa. Waliomuona Musa hawakumuona kama alivyokuwa. Kama ambavyo leo wito huo unamaanisha wale watakao kukutana na Mungu katika siku hizi saba za makambi, watakapotoka hapa, wale watakao kukutana nao watawaona wamebadilika, kwa sababu wataakisi utukufu wa Mungu. Kwa wale waliomuona Mungu kwa mafanikio makubwa, alianza kwa sifa za Mungu. Sikiliza, Mungu anamuelezea Ayubu kwa namna hii. Anakutana na mtu mmoja anayeitwa Ibilisi na Shetani. Anazunguka, anatoka huko. Mungu anamuuliza alikotoka. Anasema, natoka kuzunguka huko na huko duniani. Na swali la Mungu linakuwa hivi: je, umekutana na mtumishi wangu Ayubu, mtu mwema, mwenye uelekevu wa moyo, anayenicha mimi? Ayubu anaanza maisha yake, maisha yakiwa ya sifa. Tena Ayubu alikuwa tajiri. Tena Ayubu alikuwa na uzao wa watoto jumla yake 10. Tena Ayubu alisifika sana katika uru ya Wakaldayo. Mfano wa watu wanaojaribiwa na kushinda. Sasa sikiliza. Ayubu alisema jambo moja. Ninamjua ninayemwamini. Ninamjua ninayemwabudu. Ayubu anatakaza katika changamoto, anasema, hata kama mwili wangu na nyama yangu yote vitaharibika, lakini ninajua jambo moja, ya kwamba mtetezi wangu yu hai, na ya kwamba siku moja atakuja kusimama wakati wa hukumu yangu. Ayubu anamjua yeye anayemwabudu. Kitabu cha Ayubu fungu lile la 21. Ayubu anajua maono makubwa, anasema,
mjue sana Mungu ili uwe na amani. Wapendwa wanakambi wenzangu, jioni ya leo nataka nikwambie haya maono aliyoyaona Isaya, wote waliokubali kumtumikia Mungu walikubaliana nao, walijihusisha nao, walijihusisha na haya maono makubwa ya kumjua Mungu. Nami nakualika jioni hii tushirikiane, tujihusishe kumjua Mungu sana. Yuko anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Katika kambi hili Mungu anakusudia wana na binti zake waijiliwe na mema. Bwana awaijilie, lakini kamwe Mungu hawezi akamuijilia mtu yeyote asiyemjua, mtu yeyote asiyemtetea, mtu yeyote asiyejihusisha. Tatu huko nipate kukujua. Huyu Musa anamuomba Mungu. Musa amekubali kujihusisha na utume ule ambao Mungu alimwagiza kwao, aende akawatoe wana wa Israeli Misri, aende mbele ya wafalme, mfalme wa Misri na wafalme wenzake. Musa aende kwa ajili ya Mungu, akawatoe hawa wana wa Israeli, akawaongoze jangwani wapate kumtolea Bwana dhabihu. Musa anasema haiwezekani, mwanadamu hawezi kaenda kwa ajili ya Mungu asipomjua Mungu sana na asipojua njia zake. Ule wa 13 amesema, anarudia, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele